Naitwa Menfu Mloe, ni meneja mradi natokea Speak Agro. Speak Agro tunafanya kazi na Agra katika utekelezaji wa mradi wa YEFFA ambao malengo yake makuu ni kuongeza nafasi za kazi kwa vijana. Na sisi tunafanya katika mikoa miwili, mkoa wa Songwe na mkoa wa Mbeya, katika wilaya 4, Mbozi, Ileje, Rungwe na Mbeya vijijini. Na katika shughuli zetu tunazozifanya ni pamoja na kutoa mafunzo mbalimbali kwa vijana ambayo yatawasaidia kama vijana kujikwamua, kujiongezea nafasi za kupata kazi na kipato zaidi katika maisha yao kila siku, lakini kupitia kilimo na chakula. Lengo kuu lililotuleta hapa ni kuwapa mafunzo ya usindikaji na uongezaji thamani katika bidhaa zao. Hapa tuliokuwa nao ni wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa leo tupo na vijana wasiopungua 50 ambao wao tunataka tuwajengee uwezo kwenye masuala ya branding, yani kutengeneza chapa, lakini kufungasha, lakini pia na kupata masoko yayo hizo bidhaa zao ambazo wanatengeneza wao. Kwa hiyo sisi leo kama Speak Agro tukishirikiana na Mbeya Food Park pamoja na Get Aroma Spice tumeandaa mafunzo kwa pamoja. Lengo kuu ni kuwaongezea uwezo wao vijana 50 ambao tunaamini kupitia wao pia wana vijana wenzao wengine huko nyuma ambao pia wamewaajiri au wanasaidiana kwenye kupata kazi. Kwa hiyo tunachotegemea kupitia vijana 50 tutapata pia ajira zaidi yao, tutapata pia nafasi pia za ajira kwa vijana wengine ambao wapo nyuma yao wasiopungua 150. Kwa hiyo tunaamini kwamba kila kijana mmoja ambaye yuko hapa ana uwezo kutoa ajira au kutoa nafasi ya kuajiri wenzake wasiopungua 3. Kwa hiyo kwa mantikio tutakuwa tumetengeneza hizo nafasi za ajira kwa hao vijana wasiopungua 150. Nelson Joseph Kisanga ni mkurugenzi mwenza wa Get Aroma Spices, lakini pia ni meneja wa kituo cha Mbeya Food Park. Kubwa ni kuongeza thamani katika mnyororo wa mazao ya bustani. Tunatambua kwamba wenzetu hawa wa Speak Agro kwa kushirikiana na Agra Tanzania wanatekeleza mradi wa YEFFA katika maeneo mengi. Moja ya kazi kubwa ambao wanafanya wenzetu hawa wa Speak Agro wamekuwa vinara wakubwa katika kupionea zao kubwa la horticulture. Horticulture na mazao ya mboga na bustani. Kwa hiyo leo wako hapa katika kuwezesha vijana kwa capacitate kuwajengea uwezo katika mnyororo mzima wa chakula, kuanzia kwenye uzalishaji, tukisema ile mifumo ya production systems kuanzia shambani, alafu kingine ni zaidi ni kuchakata uchakataji. Leo hii hapa tuna mashine zaidi ya 48 za kuongeza thamani katika mazao mbalimbali. Kwa ni fursa kwa vijana, ni fursa kwa Mbeya kutumia jengo hili la Mbeya Food Park, lakini pia kushirikiana na wenzetu hawa wa Speak Agro kupitia mradi wao wa Speak Agro kwa ajili ambao unafadhiliwa na wenzetu hawa katika kufanya kila linalowezekana katika kukwamua vijana kiuchumi. Lakini pia kingine tunaambia watu hapa tunafanya kilimo biashara. Kilimo biashara kinaanzia sokoni. Watu wanapata taarifa za masoko, wanafanya uzalishaji, wanafanya uchakataji. Jina ninaitwa Martina Ule, ni afisa maendeleo ya jamii wa jiji la Mbeya. Katika mafunzo haya ya leo ya vijana yana mchango kwenye serikali kama ifuatavyo. Vijana wanapata elimu ya mafunzo ya ujasiriamali ili waendeleze miradi yao. Lakini wanaendelezaje miradi yao? Serikali tukiwa hapa kama idara ya maendeleo ya jamii tunawaomba vijana waendelee na mafunzo, lakini pia wanapata fursa ya mikopo ya 10% ambayo inatolewa na halmashauri ya jiji la Mbeya. Mikopo hiyo inatolewa kwa vijana, watu wenye ulemavu na wanawake. Kijana baada ya mafunzo hayo akajikwamue, akatoke hatua moja kutoka hapa alipopata mafunzo ili aweze kufanya shughuli zao ndogo ndogo. Naitwa James Joel Mwandanuka kutoka Rungwe. Ni mkulima wa viazi pamoja na parachichi, lakini pia najishughulisha pamoja kwenye kufanya kazi katika kiwanda cha Rungwe avocado. Lakini kupitia huo mradi mimi nimejenga nyumba ambao imefika kwenye level ya kupaua, haijamaliziwa, lakini mimi naushukuru sana mradi kwa sababu ndio ulioniwezesha kufika hapo. Kwenye mradi na tamani sana mradi uweze kututembelea mara kwa mara kama wanavyofanya, ili kutuongeza nguvu kwa ajili ya wale vijana kuelewesha zaidi juu ya mradi. Mimi peke yangu siwezi, kwa nikishirikiana na maafisa organic kidogo wanatusaidia kwa ajili ya watu kuingia katika huu mradi. Naitwa Bahati Peter Petro,
mafunzo yanatija kwa wajasiriamali, na ningependa zaidi labda mradi uendelee kwa sababu umekuwa ni kitu kikubwa ambacho kinapelekea maendeleo kwa vijana. Kwa mfano, kupitia YEFFA vijana tumejipatia ajira baada ya kupokea mafunzo. Kwa mfano labda nizungumzie kwenye upande wa kilimo cha parachichi. Baada ya kutupatia hayo mafunzo, tumeweza kujifunza namna bora kuweza kuzalisha mbegu. Manake badala ya kukaa mtu haujui nini cha kufanya, ila baada ya kupokea mafunzo ya YEFFA mtu unafanya uzalishaji mkubwa wa mbegu, manake unakuwa na mzunguko mkubwa wa pesa. Lakini vile vile wametufundisha namna bora ya kupruni hiyo miti, maana kwa mfano labda mazingira ya kwetu sisi kulikuwa na hamna hizo issue. Mimi nilivyokuwa najua kulikuwa hamna hizo hayo mafunzo ya pruning, ila baada ya kuyapata YEFFA vijana tumejipatia, imekuwa ni ajira ambayo sasa imekuwa kama ni fursa ambayo tumeipata kwa wale wakulima ambao walikuwa hawajafanya pruning. Sisi tunaenda kufanya pruning, maana yake tunapofanya hiyo pruning haiwi ni bure, maana yake tunalipa tayari. Sasa hapo tunakuwa tumeshakwisha kujitengenezea ajira kupitia mradi wa YEFFA. Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.